Leo nimekuja tuongee stori ya Mutahi Ngunyi na Francis Atwoli. We? Hawa watu wawili wako na kitu moja in common. Wote wawili last year walikuwa supporters wa baba Raila Amolo Odinga. Now, sasa kuna kitu ili happen juzi juzi. Mwenye alianza kuchange story yake ni Atwoli. Akahama kutoka kwa baba, akaenda kwa Ruto. Sasa juzi, a week ago, kuna moja mwenye alikuwa a great supporter wa Uhuru Kenyatta and Raila Odinga. Anaitwa Mutahi Ngunyi. Sasa huyu nakumbuka mpaka alikuwa na TV ilikuwa inaitwa The Fifth Estate. Hiyo TV kutoka 2018 mpaka 2022 ilikuwa inashambulia Ruto vibaya sana. Mtu wangu Ruto huko hako anapumua, alikuwa anashambuliwa daily. Kwa sana nimekuja kujua juzi kumbe iki yetu ETV ilikuwa ina survive juu ya gava. Kwa sababu after two Jubilee government ilitoka, hiyo TV ikakosa content. Whatever, sasa ika collapse, ikaenda chini ya maji. Sasa juzi the same Mutahi Ngunyi amerudi na mambo ingine. Atuambia sasa yeye sasa amekuwa supporter wa Ruto. Now, nataki mtu aongee mbaya ya Ruto. Wacha nikwambie kweli, kama wewe unanisikiza, mambo ya siasa usiweka kwa roho kabisa, usiweka kwa roho. It's all about interests. Sasa ukiangalia mtu kama Atwoli Mutahi Ngunyi, sasa wanapenda Ruto, ni venye sasa wanafuata penye power iko. Kwa sasa wameona baba ana power yote. Sasa asa ameamua kusupport Ruto. But akanashua yu Ruto si mjinga. Anawaona vizuri sana, anawajua vizuri sana. Wasidhani atawaingiza pale kwa kitchen. Ataweka hapa tu nje. Hakuna time atawaitikia wale wawili waingie huko. Kwanza Mutahi Ngunyi ni wazi kuwa anataka saa kurudi kwa sababu hata biashara zake ni kazi na gongo tu. Zinakuwa hit. Sasa anajaribu sasa kuentice Ruto aone kama atarudi kwa gava aendelee na maisha. Maybe atataka kurudishile TV yake sasa ikuwe kisupport government. Kwa sababu sasa alituprovia for 5 years. Hiyo TV haikuwa inapata adverts za nje, lakini ulikuwa tu unaona tu GOK delivers. Kumbe sikuwa najua, kumbe huyu jamaa pia alikuwa mtu wa ndani, alikuwa one of the alikuwa rafiki wa karibu wa Uhuru. So alikuwa na advice vitu mob sana. So kama wewe unanisikiza kama Kenya, usijaribu kupigania mwanasiasa ama kufuata hizi vitu za wanasiasa. Hao wanakuwa gabiz. Wewe jiulize unapata nini na ibiz yao? Because most of the time ni hao tu wana benefit na familia zao. Wewe una benefit na nini? Atwoli ni mwingine alikuwa ameshinda kishambulia sana Ruto. Alikuwa adesha hata ikuwa president. Ati yeye ni mtu fake kabisa. Atakuwa wapi baba akiwa wapi? Sasa ulikuwa unaona huyu jamaa anashambulia Ruto daily. Sasa siku hizi actually mimi naona ni kama anaota, kwa sababu the guy amekuwa a great supporter of William Ruto. So mtu wangu wa Kenya, shughulika na maisha yako. Ukitaka kujoin siasa, wewe tu siasa ni chafu na inakuwa all about interest. Unapata nini pale? Kama upate kitu unaamua kuchoma. Lakini kama Mkenya wa kawaida, wewe shughulika na mambo yako. Siasa ni mzuri, lakini kuwa mjanja ukifollow. Kwa sababu utaifollow blindly, wacho katikati, watu wengine wakiomoka. Na kwa haya machache, nawashukuru sana kwa kunisupport. Na waomba mwendelee kunifollow on TikTok na msubscribe kwa YouTube channel. Asante.